Your Excellency, President Zewde Zaliwok, the President of Ethiopia, Your Excellency, President Hussein Ali Mwinyi, the President of Zanzibar, the Vice President, His Excellency Prosper Bozombanza, the Vice President of Burundi, my sister Rebecca Kadaka, First Deputy Prime Minister of Uganda, Excellencies, ladies and gentlemen, Wakenya wenzangu, hamjambo. Wakenya hamjambo. Wakenya hoye. Wakenya hoye. Mimi kwanza kabla sijasema mambo machache, nataka niwaulize ndugu zetu walio tutembelea, marafiki zetu, our friends from the region who have come to join us in this celebration. I want to start with my sister to bring her greetings from our neighbors in Uganda, the first Deputy Prime Minister, my sister Rebecca. I know you understand some Kiswahili. Tafadhali tumpishe hapo, aweze aje atusalimie na atupatie salamu kutoka nchi jirani na mzee wetu, mzee rais wa Uganda. Karibu. Your Excellency, Dr. William Samoei Ruto and Mama Ruto, the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua and Mama Gachagua, distinguished guests, ladies and gentlemen, this is a message from President Yoweri Museveni, who was not able to attend, but he has asked me to pass it on to you. It is a great pleasure and honor that I join you, my brothers and sisters, to mark Kenya's 60th independence anniversary. I congratulate the people of Kenya upon this great milestone. Your Excellency and distinguished guests, I wish to note that Kenya has always been a cradle of peace and stability in Africa, supporting liberation struggles in the region as far back as the 1950s, and actively seeking for peace resolution to conflict in the region. These are not mean achievements for the region. Huh? I think you can speak from here. The loudspeaker there is continue. These are not mean achievements for a region that has been very prone to conflict. I therefore would like to recognize Kenya's unique contribution as a frontline state in the liberation struggles. I would like to pay special tribute to Mzee Jomo Kenyatta, the founding father and first president of the Republic of Kenya, for his courageous and heroic role in the freedom struggle within the region and beyond. With our people's civil wars and liberation struggles of the last 70 years, the ideological landscape of the area has changed. This radical change has, however, not yet been translated into a political union that some of our leaders, like Nkrumah, Nyerere, and Kenyatta, had envisaged at independence. Nevertheless, that dream has been revived. We have intensified the discussion on political integration, the need for the East African Federation. The future for this cause is at its brightest. Economic and political integration is a permanent fear for Africa's weaknesses and marginalization in the world. Africa must square itself of the victim mentality and take the initiative of shaping her own destiny. We have an unprecedented advantage of a market of 1.3 billion people. This is a formidable treasure in our hands. It has the potential of not only making us richer, but also earning us respect in the world as a power to reckon with. In 1986, when the NRM captured power, Uganda's population was a paltry 15 million people. The East African community
would have compensated for Uganda's whole internal market had been brought to its knees. The NRM government lost no time in working with our Tanzanian and Kenyan brothers and sisters to revive the East African community. Our concerted efforts paid off in 1999 when the regional member states, Uganda, Kenya, and Tanzania, signed the treaty which reestablished the East African community. The community has since grown with the addition of Rwanda, Burundi, South Sudan, Democratic Republic of Congo, and recently Somalia. The regional economic groups like ECOWAS, COMESA, EFC, SADC have helped raise the volume of trade among the African countries, and with the signing and ratification by individual member states of the African Continental Free Trade Area, Africa now boasts of the largest free trade area in the world. This is true harnessing of power and must continue consolidating Africa's great potential to advantage. It must be remembered that Africa was forcefully integrated into the world economy as a source of cheap labor and raw materials for Western industries. Africa has donated enough wealth to the rest of the world. It is time to cut off the proboscis of the parasites whose wealth has been sucked from our mines, soils, forests, lakes, etc. Our chief interest should be to secure the survival and prosperity for our children and their children. There is no better guarantee for their future than working towards political and economic integration of Africa. For the first time, we have an opportunity of safeguarding our great human and natural resources under an African supranational government. Finally, political and economic integration is crucial for bargaining with other countries for access to their markets, e.g. the USA, EU, India, China, Russia, Japan, etc. I once again congratulate all Kenyans upon celebrating the 68th independence anniversary and wish you good luck and happy celebrations. Thank you very much. Asante sana. Wacha nichukue nafasi hii ni mpatie ndugu yangu naibu wa rais wa kutoka nchi Burundi. My friend, the vice president from Burundi. Excellency William Samuel Ruto, President of the Republic of Kenya. Excellency the First Lady Mama Ruto. Excellencies Head of State and Government. Excellencies Heads of Delegation. Dear Kenyans, ladies and gentlemen, all protocol observed. It is indeed a great pleasure and honor for me and my delegation to be here in Nairobi with the Kenyan people to celebrate together the 16th anniversary of Kenya's Jamhuri Day. On behalf of His Excellency Evariste Ndayishimiye, President of the Republic of Burundi, and the people of Burundi, allow me at the outset to convey warm greetings and congratulations to President William Samuel Ruto, the government and the people of Kenya for this great achievement in the life of a nation. The Burundians share this great celebration with the Kenyan people both in Kenya and abroad. Excellencies, as you know, in Africa, we gained political independence by liberating ourselves from the dark period of colonization. But another important fight must continue, the economic and technological Jamhuri. We must lead this fight with determination, unity, and self-confidence as Africans. To conclude, I wish once again to express my warm congratulations to the leaders and people of Kenya for what they have done and still doing for this great nation
in the field of economic and social development. Kenya, oye! President William Samuel Ruto, oye! East Africa, oye! Africa, oye! Mungu ibariki Kenya. Okay. Thank you very much. Thank you very much. Wacha nichukue nafasi hii sasa ni muite ndugu yangu rais wa nchi jirani ya Zanzibar. Mheshimiwa Mwinyi, karibu. Mheshimiwa Dr. William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya na Mama Ruto, Mheshimiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje na diaspora wa Kenya, waheshimiwa viongozi wengine nyote mliopo hapa, waheshimiwa wageni waalikwa wenzangu, natambua uwepo wa rais wa Ethiopia, makamu wa rais wa Burundi na naibu waziri mkuu wa Uganda, ndugu wananchi wa Kenya, mabibi na mabwana. Awali ya yote, napenda kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kuifikia siku hii ya leo. Aidha, natoa shukrani kwa Mheshimiwa Dr. William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa kutualika kushiriki kwenye siku hii muhimu ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Jamhuri ya Kenya, maarufu kama Jamhuri Day. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitamani sana awepo kuhudhuria sherehe hizi. Hata hivyo, kutokana na athari kubwa za mafuriko yaliyoikumba nchi yetu upande wa kaskazini, ameshindwa kuja yeye mwenyewe na ameniagiza nije nimwakilishe. Kwa niaba ya serikali pamoja na wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda nitumie fursa hii kutoa pongezi nyingi kwa serikali na wananchi wa Kenya kwa kuadhimisha siku hii ya kihistoria kwa taifa lenu. Kipekee naipongeza sana serikali na wananchi wa Kenya kwa mafanikio makubwa mliyoyapata katika kipindi cha miaka 60 iliyopita. Kwa hakika mmepiga hatua kubwa sana. Kenya ya sasa sio sawa na Kenya ya mwaka 1963. Na sisi wa Tanzania tunafarijika sana kuona kuwa chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais Dr. Ruto, Kenya inazidi kusonga mbele. Hongereni sana. Mheshimiwa viongozi, uhusiano kati ya Tanzania na Kenya ni wa muda mrefu na wa kihistoria. Sio tu kwamba sisi ni majirani, bali pia wananchi wetu ni ndugu na utamaduni unaofanana. Hii ndio sababu ni vigumu sana kumtofautisha Mmasai, Mdigo, Mjaluo, Mkuria na Msegeju wa Kenya na wale wa upande wa Tanzania. Wote wanazungumza lugha moja. Hivyo, hii yote inadhihirisha kuwa sisi ni ndugu na ni wamoja. Na jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba serikali zetu pia zinashirikiana vizuri na zimekuwa zikifanya kazi kwa karibu kwenye masuala mbalimbali ya kimataifa, hususan kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Nchi za Maziwa Makuu, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Madola na bila kusahau Umoja wa Mataifa. Kutokana na uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo, nchi zetu mbili zimeweza pia kunufaika kiuchumi, hususan katika nyanja ya biashara na uwekezaji. Mathalani, thamani ya biashara kati ya nchi zetu kwa mwaka 2022 ilifikia trilioni 1.8 za Tanzania, sawa na takriban dola za Marekani milioni 800. Kenya pia ni miongoni mwa nchi 10 zinazoongoza kwa uwekezaji nchini Tanzania. Hii inaonyesha kuwa Kenya ni mshirika na mbia wetu muhimu wa maendeleo. Hivyo basi, leo ambapo Kenya mnasherehekea miaka 60 ya uhuru wake, napenda nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali ya Tanzania itaendelea kushirikiana bega kwa bega na serikali ya Kenya katika kukuza na kuimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano wetu wa kidugu na kihistoria kwa manufaa ya nchi zetu mbili. Mwisho, napenda nihitimishe kwa kurudia tena kutoa mapongezi nyingi kwa serikali na wananchi wa Kenya kwa kutimiza miaka 60 ya uhuru wa nchi yenu, na wapongeza pia kwa mafanikio makubwa mlioyapata. Mungu ibariki Kenya, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana Mheshimiwa Rais. Wacha sasa nichukue nafasi hii ya mwisho kumkaribisha dada yetu
the president of Ethiopia, our sister, please. Karibu. Thank you very much, Your Excellency, Dr. William Ruto, President of Kenya, my sister, First Lady, Madam Ruto, Your Excellency, the Deputy President, many friends gathered here, my foreign dignitaries, and the great people of Nairobi and Kenya. For me, this is the 8th Jumhuri Day I'm celebrating here in Nairobi since 2011. I had the immense privilege of joining you with the huge UN family present in this city, Nairobi, which is the seat of the two global programs of the United Nations, the two only ones in the Global South, and also a headquarter of the United Nations. Today I'm here representing Ethiopia to this very important celebration of your Independence Day, and I have the honor and great privilege of bringing to you greetings, warm greetings from your brothers and sisters in Ethiopia. 60 years is indeed a milestone. I have been, as I said, a witness of the great progress that Kenya has made since its independence. I would like to wish you success and prosperity and happiness to the great people of Kenya, which is an extraordinary host for whoever comes to this country. So I would like to wish you a Merry Christmas, a Happy New Year, and really long life, Your Excellency, and a happy Jamhuri Day to all of you, and may God bless this beautiful country and its people. Thank you very much for this opportunity. Tuwapikie ndugu zetu hawa makofi jameni kwa kutuzungumzia. Asante sana. Sixty years ago,